Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji ndani ya chaneli hii pendayo rasmi moja kwa moja ya Msingi News. Tumeona kwamba kiongozi William Samoei Ruto ameonyesha jinsi na namna atazidi kusaidia Wakenya, akisema kwamba kuna pesa nyingi ambazo zimewekezwa na serikali ambazo zikiweza kukusanywa pamoja zitaleta manufaa makubwa kuanzia mwaka ujao. Amesema kwamba mwaka ujao vitu ambavyo vitafanyika nchini Kenya vitaacha sifa kubwa kwa utawala wake, sababu anasema kwamba yeye si mjinga na yeye hawezi wacha kutumikia Wakenya ambao walimpatia kura nyingi kwenye uchaguzi wa mwaka 2022. Anasema kwamba sasa hivi taabu ambayo iko nchini Kenya ni kuhusu tu kukusanya kodi ya kutosha, na ikiweza kukusanya kodi ya kutosha mwaka ujao wa Kenya wataweza kukubali kila kitu, watakuwa sawa kimaisha, na basi wengi watafurahia utawala wake zaidi. Alitoa maneno haya siku ya leo rasmi, akizidi kupatia Wakenya moyo, akisema kwamba kila siku Wakenya wamekuwa kilia njaa, lakini hiyo yote itaweza kuisha kufikia mwaka unaokuja. Fahamu kwamba ni mwezi mmoja kutoka sasa, basi tuingie Januari, na hii itakuwa ni mojawapo ya good news to all Kenyans, sababu Ruto mwenyewe ametoa kwenye kinywa chake.